So guys, nimekuja hapa kwa Mathe. Nikaitisha chai, chapati na chai. Hapa kwa Mathe. Mathe ameniletea chai na hiyo kikombe. I don't know what it means. Nasi ati yako nazo mob ni peke yake tu. Meletea hapa chai na kama dondo. Kasukari hapo. Sijui inamaanisha nini Mathe. Sex Pistols. Mathe. I don't know what it is. Yeah, someone tell me the meaning. Sex Pistols. Mwakunwa. Sex Pistols. What's the meaning of that? Thank you.